gani? Hey. Naona naona mambo yanazidi, jua linazidi kuwa kali mpaka unaongea peke yako mama. Nani kwa ufilauni huu duniani? Hata tu jua lizidi kulikuwa. Jua hili unasema tuendelee kuungua huo ni mazao. Nasema bora yani lana hizi zinazotembea mchana mchana kweupe. Bora Mungu ashushe tu lojio. Tena alishushe mpaka mama tema mate chini. Mazao yanaungua mama. Hapana. Mimi nakwambiaje hapana. Hey. Tena nimekuja hapa nina ghadhabu sana na wewe na huyo mkeo. Mtume rasuli. Wewe huyo mkeo huwezi kumtuliza nyumbani. Huyo mkeo umpe la kula, huyo mkeo umvalishi, huyo mkeo nini? Mkeo aliziki. Mpaka kuja kutembea na mwanamume wangu mimi, alitaka kitu gani? Kanaona mimi nanenepa, kunaona mimi nimekaa pale dukani, dukani yale vyakula tu lile jamani. Kuja kuniona mimi naendesha kile kigali, ndio leo imemtoka kuja kutembea na mume wangu. Yaani nakwambia hivi nimemstai sana mkeo, nimekuja kukushtakia wewe mume wake. Naomba mkanye mkeo. Tena mtulize mkeo. Kama amemshinda kwao jando hajali yaani hajalielewa, anakuja kuchukua naume za watu wengine alipoingia namba hizi sio, nitaenda kumharibia. Nitachomfanya kibaya. Tena mwambie mkeo, mume anauma, mume anauma kweli kweli, umeelewa? Hajui tulipotoka mpaka mimi naendesha gari. Hajui tulipotoka mpaka mimi nimekaa dukani pale, hajui. Sasa sikiliza. Sawa. Sitaki kunichanganya. Kwanza kitendo cha wewe kuja umetumia ustaarabu. Nikushukuru kwa hilo na nikupongeze kwa hilo. Lakini unaambiwa mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Wewe usianze kumpa mtu lawama bila kujua tatizo. Ili umpe mtu lawama lazima ujue sosi. Na ukishajua sosi ndio hapo unajua matengenezo ya chakula cha mchana. Unajua vitu kama hivyo. Ili mradi nakwambia hivyo kwa sababu nina maana. Wewe hujui kati ya mume wako na mke wangu nani aliyemfuata mwenzie, hilo hujui. Sasa unapoenda kumpa mtu lawama lazima ujue ilikuwaje chanzo. Na wakafanyana nini mpaka wale watu wakakutana. Mimi najua mkeo. Mume wangu mimi hata siku moja akikaa pale dukani amekaa mume wangu. Hana matatizo na mtu. Sawa, sawa. Watu wanasema usiuseme moyo bwana we. Moyo unazungumza wenyewe. We kama unampenda mtu sema unampenda, usiseme ananipenda. Ujui moyo wake unazungumza vipi. Labda nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho natakiwa ufanye wewe kwa ustaarabu. Mimi mtu mzima lazima kwanza wewe unielewe mimi. Sawa. Hivyo ndio vitu ambavyo unavyotakiwa kunielewa. Kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja. Binadamu, ngoja nikwambie, mimi natakiwa nikwambie vitu wewe uelewe. Binadamu ana nyongo, lazima uelewe. Usione watu wamekaa kimya ukijua labda waumii. Labda nikwambie kitu kimoja. Ni mwanamke pekee akipata pesa ndo atamani mwanaume. Lakini mwanaume yoyote duniani ukimwona anazidi kuwa na pesa basi anatamani kuwa na wanawake wengi. Labda nikwambie kitu kimoja. Yule mumeo alianza na kulima. Anamiliki trekta yule, ana gari yule, ana kiduka yule. Na bado tena anataka anze kufungua biashara boda boda, ina maana mzunguko wa hela uko mwingi. Kwa hiyo kwa sisi wataalamu tunajua lazima atafute wanawake wengi zaidi. Labda kitu ambacho naweza ngakupa matumaini. Kuna msomi mmoja anaitwa Mwana FA kama unamsikia, alisema mtu akikugongea demu wako na tafuta mnyonge ummegee, aipunguzi maumivu inarudisha azi ya kiume. Yaani pale alimaanisha kwamba wewe si unaona umeibiwa mume? Mimi sinaona nimeibiwa mke, hapa tunatengeneza chemistry, collaboration, mimi nipige wewe. Ili tunaenda kuangalia, kwa sababu mimi natoa nilivyokuwa navyo, na wewe unatoa ulivyokuwa navyo. Alafu ndo tunajua sasa yule kaenda kule kufanya nini, na wako kaja huku kufanya nini. Yani mimi, nitembee naye kapuku, ujulikani mbele, ujulikani mbele. Hapa tuzungumzie ukapuku, hapa tunazungumzia mitindo, hulu, hip hop. Sikiliza, kwa mume wangu mimi nimefuata pesa, wote nipa nini? Basi na mke wangu mimi kafuata pesa.